regulations zikiwekwa kwa Kenya gazette zikipitia process yote zinakuwa sheria saa hiyo. Ile tunafanya tu ni kupeleka kwa mbunge watasame kama process ilifuatwa, hawana nguvu ya kubadilisha hiyo. Eh? Because ni delegated legislation. Na hata wao sasa naona wako sambamba wakipitisha hiyo. Unaelewana? Sasa hiyo sheria ingekuwa inafanya kazi isipokuwa KTDA na East African Tea Trading Association Mombasa walitupeleka kotini. Wakatusimamisha. Kule soko Mombasa. Hapo ndio kateo siko zote zinaoperate hapo. Hata ile bei mnaambiwa bei iko depressed kwa sababu kuna insider trading, conflict of interest. Uwezi kufanya ile inaitwa price discovery, uwezi kujua ile price unaweza pata ya juu sana ni gani. Na chai ya Kenya iko valuable, ni very very premium tea. Sisi tumechoka na hii maneno ya KTDA kukata mkulima commission at 2.5% ndio watuuzie chai. Hiyo nimepiga hesabu, hiyo commission ya 2.5% ati ndio tuuziwe chai na KTDA inakuwa ni 2 billion.